wakaripa katika channel yangu na leo naliletenieni recipe nzuri sana ya kupika um, mkate wa ndizi. Yaani kama una ndizi zoiva sana usipende kuzitupa kwa sababu tunazifanya kuwa chakula. Na kama ni mara ya kwanza kwenye hii channel yangu nakuomba sana gusa neno subscribe hapo chini. Bofia kengele itakayofuata ili uanze kupata habari kila nitakapokuwa naweka video yangu hapa YouTube. Na kwa mkate huu mahitaji yetu yatakuwa ni machache kama mnavyoona itaji letu la kwanza itakuwa hapa nimetumia ndizi mbivu mbili zilizoiva na hapa nimeziasha zikaiva kidogo zaidi ama kutumia ambazo zimeiva zaidi hata ya hapa mbili menya na uweke kwenye chombo kikubwa chenye nafasi kama mnavyoona hapo na wakati unamenya ndizi hizi hakikisha kwamba zile nyuzi -nyuzi, unakuwa unazitoa yani isibaki kwenye ndizi nyuzi nyuzi zile ambazo zinakuwa ukimenya tu kwenye ganda unaziona baada ya hapo utaponda ponda ndizi zako unaweza kutumia uma ama kijiko ama ukatumia hii mash kuhakikisha kwamba unaziponda ponda mpaka zinalainika Na kwenye kuziponda ponda sio lazima ziwe umeponda zimekuwa kama uji kabisa hapana. Unaweza ukaacha pia zikawa na mabonge mabonge kiasi ama lump kidogo. Na ukisha ponda hapo uta Ziona zinakuwa kama hivyo mnavyoona hapo na mimi za kwangu nimeacha mabonge kiasi si sana makubwa wala si madogo ni ya size tu ya kawaida kwa sababu ukija kupika hautakuja kuyaona kwenye mkate baada ya hapo nitatumia mayai mawili makubwa utavunja na utaweka na unaweza ukavunjia pembeni mayai yako kama utakuwa una uhakika nayo na baada ya hapo utachanganya vizuri kabisa kama mnavyoona hapo tumia uh, spidi ya haraka haraka kidogo ili ili usiwe una limaa yani ya, yachanganyike vizuri o tatumia takriban kama dakika moja dakika moja na nusu utaweka siagi iliyoyushwa robo kikombe ama unaweza kutumia siagi ambayo imesha lainika tu hujayeyusha lakini ukiyeyusha kama hapa inakuwa ni rahisi zaidi changanya vizuri na baada ya hapo utaweka sukari vijiko viwili kama mnavyoona hapo weka chumvi nimetumia hicho kijiko cha nusu unaweza kukadiria kwa robo kijiko ama nusu kijiko na utachanganya vizuri na ikishachanganyika vizuri utaweka unga na hapa kama utakuwa unatumia unga wa self freezing flour hautahitaji baking powder wala bicarbonate lakini kama utatumia unga wa kawaida utatumia vikombe viwili kama mimi hapo mnavyoona na utavipima hapo nilivima tuna kikombe hiki ambacho ni cha nusu kwa hiyo ni kikombe kimoja kama na nusu kwenye hii recipe changanya vizuri na uweke zile powders ya baking powder kijiko kimoja nusu kijiko pamoja na bicarbonate nusu kijiko changanya vizuri kabisa mpaka mchanganyiko wako uwe mwepesi na ukishachanganya vizuri kabisa kama hapo mchanganyiko wangu mimi ulikuwa ni mzito kiasi na niliweka maziwa takriban kama nusu ya robo kikombe yani robo alafu gawanya mara mbili changanya vizuri kabisa mpaka mchanganyiko wako uwe mlaini na mwepesi kiasi kama mnavyoona hapo baada ya hapo arki ya vanila na nilipima na kifuniko hicho kidogo tu kwa ajili ya kuleta harufu nzuri kwenye huu mkate Andaa chombo chako cha kuokea na umimine mchanganyiko wako na wakati huo huo tayari ume washa oven yako kabla kwa dakika tano na moto hapa utatumia moto wa na, stini na tano. utachoma kwa takriban dakika tano mpaka hamsini. Na mimi napenda kuweka kipande cha ndizi kwenye huu mkate kama hivyo inavutia na inaleta pia ladha nzuri. Baada ya dakika tano mpaka hamsini mkate wetu tayari umetoka kama mnavyouona. Harufu hapa ilikuwa ni nzuri sana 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 na tutaufungua mkate wetu tuone jinsi ulivyotokezea na kama mnavyoona hapo mkate wetu kwa chini pia umetoka ni mzuri sana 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 kama mnavyouona ume tayari umeuacha umepoa kama mimi tutauweka kwenye kibao chetu na tutaukata ili tuweze kuona ulivyotokelezea yaani mkate huu umetoka ni mlaini uko soft kama mnavyouona yani ni mtamu ni mtamu sana na harufu yake pia ni nzuri usiache kujaribu resipi hii na unitumie mrejesho kwenye akaunti yangu ya food tv kwenye instagram page ama facebook na kama umependa pia usiache kushare na wenzako Bye.